Okay. Tunajua kipengele cha pili katika first order differential equation. Cha kwanza tumeona ni kwamba kuna separating the variables. Cha pili ni homogeneous first order differential equation. Tutaenda pia cha tatu ambacho ni non-homogeneous. Cha nne ni integrating factor. Cha tano ni Bernoulli's principle. Kwa bado tupo kipengele cha 1.2. Sasa nini homogeneous first order differential equation? Homogeneous first order differential equation, this is the differential equation by substitution y is equal to ux. Kinachofanyika katika differential equation, siku zote tuna dy na tuna dx. Hata tunaweza kaenda first order baadaye d square y over dx square. Lakini kwa sasa tunadili kwanza na first order ambao ni dy dx. Kwa hiyo tunadili na variable y na variable x. Ndiyo tunadili nayo. Sasa hapa tunachokifanya, tuna substitute y is equal to ux. Maana yake tunajaribu kumuondoa y na kumuintroduce u. Kwa hiyo baadaye equation yetu itabadilika, itakuwa na du dx kwa sababu tumesha cancel y. Tunamwacha na u na x kama unavyoziona hapa. Kwa kitu ambacho tutakuwa tunakifanya, tunamuondoa y, tunamuingiza u na x. Sasa kama tunamuingiza u na x, u ni nani? U tunaweza kumpata kutoka hapa hapa kwamba tukamake subject u ikawa y over x. Kwa hiyo u ni y over x. Kwa hiyo katika equation yetu mpya tumemuondoa y, tumebaki na u na tumebaki na x. Sasa basi kama tunamuondoa u tunambakisha x, maana yake nimekuambia tunamuingiza, badala ya kuweka dy dx tunamuingiza du dx. Sasa huwezi kumuingiza du dx vivi bila kufanya hesabu ifuatayo. Hesabu ambayo utaifanya hapo au process ambayo utaifanya hapo, utatumia product rule ku differentiate hii equation. Tuna y is equal to ux. Utakachokifanya hapa, uta differentiate y with respect to x. Kwa nini with respect to x? Kwa sababu x ndio upande ambao ule tutakuwa tunawekea constant kila siku. Kwa hiyo hapa tutasema dy dx. Kumbuka katika differentiation tulikopo tuna integrate hii by product rule. Product hii by addition rule. Kwa hiyo tutaisema kwamba hii ni u, tuta keep constant u, tuna differentiate x ambayo itatoa moja, plus tuta keep constant x, tuta differentiate u, itakuwa ni du dx. Kwa hiyo hiki ndio ambacho tutakitumia, hii equation ndio ambayo tutaitumia kumuondoa dy dx. Penye dy dx tutaweka u plus x du dx. Lakini kitu kingine katika homogeneous, maana yake tunataka equation yetu iwe homogeneous, yani ibalance upande wa kushoto na upande wa kulia, kote ibalance. Ndio maana ya kitu kuwa homogeneous. Tutaona katika mfano ufuatao kwamba equation, unajueje kwamba equation ni homogeneous? Anasema solve the differential equation. Solve the differential equation xy dy dx is equal to x square plus y square. Sasa mimi na hii equation tandika solution given. Mimi na hii equation ambayo nasema xy dy dx is equal to x square plus y square. Sasa cha kwanza hapo unachotakiwa kiangalie katika hii equation, je, upande huu umebalance na upande huu? Mwona, are they homogeneity? Minira vizuri. Sasa, nini ambacho mtakifanya? Kumbuka distance, hii x ni distance. Tunasema the x distance along horizontal. Na y ni distance along vertical. Sasa, hii ni distance is always in meters, tunachukulia. Na hii always in meter. Kumbuka hii ni kama length, L. Sasa, kama tukitafuta dimension ya x, manake tutasema ni L. Lakini hapa amesema ni L square, tutasema L square. Plus, na hapa ni L pia, na yenyewe itakuwa ni L square. L square plus L square inakuwa ni 2L square. Hii mbili ya chana na tunadili na hii hapa.
Kwa hiyo, the sum of these two variables kwenye dimensions inatoa L square. Tuja, hii ni L times, na hii hapa ni L. Kwa hiyo hapa na nyewe ni L square. Hii hapa, dimension yake ni moja, divide x. Kwa hiyo inakuwa ni L square times 1. Kwa hiyo tuna L square times 1 is equal to L square, na huku ni L square. Kwa hiyo imebalance. Kwa hiyo hii equation ni homogeneous. Kwa sasa tutasolve kwa kufuata principle za homogeneous. Kwa hiyo nitasema x, y, dy, dx is equal to x square plus y square. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa katika hili swali, cha kwanza nimeangalia kama je hii equation ni homogeneous. Yes, it's homogeneous. Kwa kuangalia huku nipata L square na huku L square. Sasa, nachotakiwa kukifanya kama ni homogeneous, nina substitute, natakiwa kuitengenezea mazingira. Sawa, hii hapa equation, ili niweze kusubstitute u is equal to y over x. Sasa, ili kupata hiki kitu cha u is equal to y over x, nini natakiwa nifanya? Katika hii equation naona kuna y square, kuna x square, kuna y, kuna x. Y over x naipataje? Kwa mfano hapa. Hapa y over x naipata kwa kugawanya na x square. Kwa nikigawanya kwa x square na hapa nikigawanya kwa x square na hapa kwa x square. Yes, napata y over x. Kama hivyo ndivyo, basi simple. Nitakachokifanya tu hapa nitagawanya kwa x square na hapa kwa x square na hapa kwa x square. Sasa kama nimegawanya kwa x square, mwanzoni hapa itakuwaje? Itakuwa ni y over x, dy, dx, is equal to 1 plus y over x. Hii itakuwa square, kwa sababu hii ni y square over x square. Y over x square. Sasa nini ambacho nitakifanya? Hapa nitakachofanya, kwa sababu nina y over x sasa, ambayo ndo hii hapa, u ni sasa na y over x. Nasema, put y is equal to u over x, such that u ni sasa na y over x. Lakini kumbuka, nikiondoa hii y over x, nikasema ni u, tayari nimechange variable hapa. Nimechange variable kwamba imeenda kwa u na x. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa hapa nifanye ni differentiate equation with respect to x. Nasema dy dx ni sasa na u plus x du dx. Kwa hiyo hapa penye dy dx nitaingiza hii hapa u plus x du dx. Kwa nitasema y over x tunajua y over x ni u, kwa itakuwa ni u bracket dy dx ni u plus x du dx, nitaweka bracket is equal to 1 plus y over x, tayari y over x ni u, itakuwa ni u square. Kwa hiyo na u times u plus x du dx is equal to 1 plus u square. You see, nimebakiwa na variable u na x, sina y. Na ndio ilikuwa lengo kwamba unamuondoa y, unamuingiza u. U anakupa na nani? U anakupa na x. Ndio hapa ilivyo. You see, hapa tumemuondoa dy dx, tumemuingiza huyu u na x. Kwa hiyo katika equation nzima kuna variable mbili tu, u na x. Bas. Kwa tutaendelea nazo. Kwa tuende tuendelea na hii inafungua inakuwa u square plus ux du dx is equal to 1 plus u square. Sasa hii ni u square na huku u square zina vanish. Kwa inakuwa ux du dx is equal to 1. Sasa hapa nina separate the variable. U akaina u na x akaina x. Sasa kwa hiyo kwa lugha nyingine separating variable na homogeneous huwa zinaendana. Yaani separating the variable anatumika ndani ya homogeneous. Kwa hiyo itakuwa ni u du sasa na dx over x. Kwa nitakachokifanya hapo nitaintroduce integral sign both sides. Kwa hapa itakuwa ni u square over 2 ukiintegrate is equal to ln of x plus c. C ni constant. Ni kwambie kitu kingine. Hapa usije ukaleti c is equal to ln ya a, kwa sababu upande wa huu wa kushoto hatuna ln. Maana hatuna natural logarithm. Tungekuwa na natural logarithm upande huu, tungeileti c is equal to ln ya a kama kwenye yale maswali ya mwanzo, ili iwe rahisi kuziondoa hizi ln.
lakini hapa hatuna usije tabaki hivi. Why ni nini? Why ni y over x, kwa hiyo nitaiwekea squared, lakini amesema gawanya kwa 2 is equal to ln of x plus c. Lakini hapo nikifungua na kwa y square over 2x square, hii itashuka chini hii x square zimekaa chini, kusipona imekaa chini na hii ipo chini kwa zitakaa pamoja, kwa itakuwa y square over 2x square is equal to ln of x plus c. Sasa y square yetu nini? Y square is equal to 2x square bracket ln of x plus c. Hii ni mbeta kwa jibu yetu. Lazima ustate kwamba where c is a constant. Solve the differential equation x dividing x is equal to y plus under root x square plus y square. Solution given. Cha kwanza kabla hujalisolve hili swali, lazima ujiulize, je, hii equation yangu ni homogeneous? Ili we homogeneous inabidi upande huu utakutafutia dimension ubalance na upande wa huu. Upande huu nikitafuta dimension, dimension ya x ni L, dimension ya dy dx ni moja, kwa ni L times 1. Kwa jibu lake hapa mwisho wa siku ni L. Tunakuja hapa dimension ya y ni L. Umeona? Na dimension ya hapa mpaka hapa hii ni L square plus L square. Itakuwa ni 2L square. Mbili ya chana nao. Inakuwa ni L square. L square kutafuta dimension yake, chini under root inatoa L. Kwa ni L plus L ambayo inakuwa ni 2L. Kwa ujumla tu ni L, kwa sababu hii unachana nao katika mambo yetu ya dimension. Kwa hapa tutabakiwa na L na upande huu tutabakiwa na L. Zime balance. L is equal to L. Hii ni homogeneous. Sari, sasa kama ni homogeneous, tunaendelea na ule ule mtindo wetu wa kusubstitute y is equal to x. Y is equal to ux. Kwa hiyo nasema solution given, tumepewa nini? X dy dx sasa na y plus under root of x square plus y square. Nasema put y is equal to ux. Lakini hapa mimi naiondoa u, naiondoa y, naingiza u. Sasa nataka kujua u ni nini? U ni y over x. Kwa katika hii equation yako, jaribu kutafuta y over x. Je, unaipataje? Hicho ndio kibarua chetu kigumu cha kupata y over x. Nikiangalia hapa kwa haraka haraka, ili hapa nipate y over x inabidi nigawanye kwa x square, hapa pia nigawanye kwa x square, hata hapa labda naweza nikaigawanye kwa x na huko nikagawanye kwa x. Lakini pia ukiachana na hivyo, mimi najua y sasa na ux, naweza nikaisubstitute hapa y is equal to ux, kitu ambacho ni rahisi zaidi kuliko nikaichukua hapa nikaitoa x square nje. Nikitoa x square nje, hapa itabaki moja, hapa itakuwa y over x, hapa itakuja itakuwa x. Alafu tena baadaye nianze kugawanya kwa hii x, ili hii x hapa ife, nikigawanya hapa itakuwa moja, hapa itakuwa y over x, hapa x itakufa. Kwa nitakuwa kama nazunguka. Sasa kwa nini nisichukue y is equal to ux nipachike hapa? Yaani popote ndapona kuna y niweke ux. Kwa sababu hapa niingize ux, hapa niingize ux. Which is more easy. Sawa? Kwa hiyo nitasema hivi. Lakini najua y is equal to ux ni nini? Nitasema hii dy dx, nita differentiate with respect to x, itakuwa u plus x du dx. Kwa hiyo nitasema hivi. X times dy dx ni nini? Ndio hapa. Kwa hiyo itakuwa u plus x du dx, nitaweka bracket kubwa is equal to y ni nini? Y ni ux. Ux plus under root ya x square plus y square ni ux squared. Kwa mwona ba? Kwa hiyo imekuwa x bracket u plus x du dx, ux plus under root x square plus ux square. Sasa kutokea hapa sasa naweza nikafanya vitu mbalimbali. Hii nitafungua itakuwa na u square x square. Kuna x square hapa, nitaitoa x square nje. Alafu nitaendelea na swali langu. Sasa twende pale upande ule tufungue. Itakuwa ni xu ambayo ni ux, by the way. Ux kwa ni ux. Alafu itakuwa plus, kwa sababu ni x, itakuwa x square du dx
sawa sawa na ux, sasa na ux plus under root of x square plus u square x square. Ndivyo ambavyo itakuwa u square times x square. Sasa hapa pana x na hapa pana x, nitatoa x nje. Kwa itakuwa ni ux. Ux na ux kwanza zitakufa. Hapa pana ux na pana ux zinakufa. Kwa hiyo inabaki x square du dx is equal to, hapa inakuwa ni under root ya x square bracket 1 plus u square. Yeah, nimeitoa nje. Kwa hapa hii x itatoka nje, kwa itakuwa ni x square du dx sawa sawa na x under root ya 1 plus u square. Kwa kama hivyo ndivyo, hii x itapungua, hii x itapungua, itamuondoa moja. Itabaki x du dx sawa sawa na under root ya 1 plus u square. Kwa kama hivyo ndivyo, huyu du na hapa kuna 1 plus u square, hii itabidi ya hapa chini, na hii dx na x zikae pamoja, ita separate the variable. Kwa itakuwa ni du over under root ya 1 plus u square is equal to dx over x. Utakichofuata hapa nitaweka integral, nitaweka integral. Kwa hiyo nikitaka kuintegrate hapa, najua kwamba nina du na 1 plus u square. Hapa tukumbushane kidogo, integral ya dx over under root ya 1 plus x square ni nini? Tunaintegrate integral ya dx over under root ya 1 plus x square. Ukiona iko hivi, ina 1 plus x square under root alafu integral ya dx over hiki kitu, jibu lake linakuwa ni hyperbolic sine of sine inverse ya x. Inaelewa vizuri eh? Ikiwa na under root 1 plus x square, integral yake ni hii jibu lake. Kwa hiyo kama hapa variable ni x, hapa ni x na hapa ni x, hapa u kwa jibu litakuwaje? Kwa kesi ya hii itakuwa sin inverse of u, hyperbolic sin inverse ya u. Kwa hilo ndio litakuwa jibu lake upande huu. Kwa hiyo nitaliandika kama ifuatavyo, kwamba sin inverse, hyperbolic sin inverse of u ni sawa sawa na ln of x plus c. Kwa hiyo u sawa sawa na hyperbolic sin of ln of x kiani upande kule plus c. U ni nini? U ni y over x. Itakuwa hyperbolic sine of hyperbolic sine of ln of x plus c. Kwa hiyo tutaendelea nayo hii kwa kusema kwamba y is equal to x hyperbolic sine of h hyperbolic sine of ln of x plus c, where c is a constant. C ni constant. Tunaenda example 3, bado tupo kwenye homogeneous differential equation. Inasema solve the differential equation x dy dx is equal to y ln ya y minus ln ya x plus 1. Nitaandika solution given. Nimepewa nini? Nimepewa x dy dx sawa sawa na y bracket ln ya y minus ln ya x plus 1. Sasa cha kwanza unachokuwa ufanye, uangalie kwamba hii equation je ni homogeneous. Na namna ya kuangalia equation hii ni homogeneous, tulisema x dimension yake ni l na dy dx dimension yake ni 1, kwa ni l times 1 which is l. Alafu hii y dimension yake ni l, lakini hapa ndani tuna ln y minus ln x. Kwa kutumia quotient rule of logarithm inasema ln y over x, lakini y itakuwa ni nini? Hii itakuwa ni l na hii over l. Kwa hiyo ln ya l gawanya kwa l ni moja, kwa hapa itakuwa sana moja. Kwa hiyo ln ya moja ni sifuri. Sawa, kwa hiyo yote inaondoka plus 1. Kwa 0 plus 1 ni sawa sawa tu na 1. Umeona? Kwa sababu hii ni 0 plus 1 1.
1 times e l kwa ni l times 1. Kwa huku l na huku l. Kwa ime balance. Kwa this is homogeneous. Kwa kama ni homogeneous, tunaisolve kwa kutumia zile principles zetu za homogeneous. Kwa hicho ndio tunacho kifanya. Sasa, tuende, tunasema put y is equal to ux. Lakini, mimi najua kwamba u ni sasa na y over x. Kwa nini nasema put y is equal to ux? Nimesema mwanzo kwamba tuna change variable ya y, tunaweka u na x. Kwa katika equation yetu, badala ya kuwa na y na x, kwa mfano hapa, tuna y, tuna x, y, x, y, x. Sasa, tunabakiwa na u na x peke yake. Sasa, kama na muintroduce u, sawa, lazima ni mjue u ni nani, u ni nani, u ni y over x. Kwa hiyo equation, tutaitoa kwamba tunatoa u, tunatoa y, tunaingiza u na x. Sasa, lazima tumjue u, u ni nani, u ni y over x. Kwa katika hii hapa equation, tunaondoa y zote, tunamuingiza u na x. Kwa hiyo kuna njia mbili za kuingiza u na x. Ya kwanza, kwa kutumia y is equal to ux, yani kwamba utakapoona kuna y, ingiza u na x. Kwa mfano hapa na y, ingiza ux, pana y hapa. Kwa sababu hii ni logarithm, okay, ngoja. Hapa, kwenye ln ya y, tukiingiza u na x inawezekana pia, inawezekana. Na, iko hivyo. Njia ya pili, tunaweza tukaingiza y over x. Yani popote penye y over x, tutaweka u. Kwa hiyo ichukue hii iweka hapa. Italeta u. Na hii hapa ln ya y, ln ya x. Je, kuna uwezekano wa kupata y over x ili tuingize u? Yes, kwa sababu hii ni logarithm. Tutatumia question rule ya logarithm kupata y over x. Kwa hiyo katika hili swali, y over x hapa inajitokeza kirahisi na hapa inajitokeza kirahisi. Kwa hiyo ni bora kutumia njia hii hapa. Kwa hiyo tutafanyaje? Tutasema hivi. Nasema dy dx ni sawa sawa na y over x ln ya y over x plus 1. Kwa hapa tayari na y over x ambazo zimekuja kirahisi zaidi. Ndio maana nasema tutumie tu hii kuliko hii hapa ku substitute y tutakapoona kuna kuliko ku substitute y is equal to ux ambapo pana y. Kwa hiyo ni vizuri tuitumie tu hii hapa ya u is equal to y over x. Lakini ninapoenda ku change y na kuiweka ux au kutoa u kuingizia u kwenye y over x inabidi pia niondoe dy dx. Kwa nini niondoe dy dx? Kwa sababu sasa hivi hatuna y. Hatuna y sasa hivi. Kwa hiyo inabidi iwe u dx hivi. Kwa hiyo naipataje u dx kutoka hapa? Nasema hivi. Hii hapa ni differentiate kwa kutumia differentiation product rule hapo. Itakuwa ni dy dx na keep constant u na differentiate x na pata moja na keep constant x na differentiate u na kuwa du dx. Kwa hiyo naiondoa dy dx naingiza hiki kitu. Chote u plus x du dx. Kwa hiyo naiondoa hiki kitu. Sasa twende kwenye nani yetu huku tuone namna tunavyoondoa hiki kitu hapa. Mwone, ndasema, hapa si dy dx, ndasema u plus x du dx, sawa sawa na y over x ni u, plus, bracket, ln ya u plus 1. Hivyo ndio kukote. Sasa kama hivi ndivyo, basi mi ndasema u plus x du dx is equal to u ln ya u plus u. Nimefungua bracket. U ln ya u plus u. U inaisha na u. Kwa hiyo inabaki hapo x ni u dx sawa sawa na u ln ya u. Unaweza ukaona hapa sasa hivi tuna y anymore. Tuna u na tuna x. Na ndio maana hapa nilikwambia kwamba unachotakiwa kufanya utakuja utaondoa y itabaki u na x ndio hapo. Iko u na x. Kwa hiyo hapa sasa utaseparate the variable. U akae na u, x akae na x. U ln ya u anakuja hapa chini. Kwa inakuwa ni du over u ln ya u sasa na dx over x. Sawa?
Kwa na nimesha ipanga, sasa hapa naweza nika integrate. Sababu nime separate the variable. Upande huu ni rahisi ku integrate na tuta plus cost. Lakini upande huu kidogo unasumbua. Wao sija. Hapa nina du na u na loan ya u. Kwa laka laka, nikiwa na hapa nina moja. Moja du over u loan ya u. Nina hapa nina numerator na denominator. Numerator ni nini? Numerator ni hii moja. Lakini denominator ni u loan ya u. Ila ninaweza hii numerator, denominator hii nikaichezesha hii. U kapanda u hii. Ikawa hivi. 1 over u du over loan ya u. Kwa hiyo, numerator yangu ikawa 1 over u. Na denominator ikawa loan ya u. Sasa kama nikiwa na hiki kitu, sawa, nikiwa na hiki kitu hapa naweza nikaweka integral, hapa naweza nikaweka integral ya dx over x. Nikiwa na hiki kitu nitafanya hivi, nitajaribu kudifferentiate denominator. Nikidifferentiate denominator hii with respect to u, nitapata nini? 1 over u, nitapata hiki kitu ambacho kiko hapa u. Ah, kumbe nikidifferentiate hii loan ya u napata 1 over u, kitu ambacho kipo juu. Okay, ni sawa sana tu na ku differentiate integrate dx over x. Tunasema jibu ni ln ya x. Kwa nini? Kwa sababu hiki utakacho ku differentiate hapa, ni differentiate unapata moja hapa. Kwa hiyo kama uki differentiate cha chini afu jibu liko juu, jibu lake ni ln ya kile ulicho differentiate. Ln ya e. Kwa hiyo kama uki differentiate ln ya u ukapata 1 over u, basi jibu lako utasema ni ln ya hiki uliko differentiate, ln ya u sasa na ln of x plus c. Kumbuka huku kuna ln, pana ln, na hii c sasa una uwezo wa kuilete kwamba is equal to ln of a ili uondoe, kwa sababu kuna hii ln na ln ya uondoe ln. Sasa tutakuja tutasema kwamba ln of u ni sawa sawa na ln of x plus c. Kwa hiyo itakuwa ni ln of x plus ln of a, lakini c sawa sawa na ln of a. Kwa hiyo nasema kwamba ln of u is equal to ln of a x. Kwa hiyo ikopi hapo kwamba ln ya u is equal to ln ya x plus c. Kwa hiyo inakuwa ni ln of x plus ln of a, kwamba hapa is equal to ln, lakini itabidi ni state c is equal to ln of a. Nasema hapo ni ln of a times x kwa kutumia addition rule of logarithm, kwa itakuwa ln ya u. Kwa hapa itakuwa ln ya u is equal to ln inverse times ln of a x. Hapa inakuwa ni ln ya u sawa sana ax. Lakini mimi najua kwamba hii ln ya u ni sawa sana nini? Ni sawa sana kusema log ya u base e sawa sana ax. Najua sasa u ni sawa sana eax. Sawa bwana. Kwa kama hivyo ndivyo, lakini najua pia u ni sawa sana y over x. Y over x is equal to eax. Kwa y ni sawa sana x eax. Kwa hivyo nitasema where a is a constant. Bring example 4. Solve the differential equation dy dx is equal to x minus y x over x plus y. Cha kwanza nitaandika solution given. Hapa tuna dy dx ni sawa sana x minus y over x plus y. Cha kwanza hapa nabidi niangalie equation yangu ni homogeneous au sio homogeneous. Dy dx dimension yake ni moja is equal to, hapa nataka niangalie. L minus L kwenye mambo ya dimension tuna plus, kwa hiyo ni L plus L which is 2L, ambayo mimi naweza nikaita L kwa sababu hiyo mbili sina issue nayo. Gani? Hapa ni L plus L pia 2L. Naweza nikaita L, hiyo constant sibili nayo. Kwa L ganya kwa L inatoa moja. Kwa 1 is equal to 1. Kwa this is homogeneous. Kwa kama ni equation yangu hii ni homogeneous, kwa nitasema this
is homogeneous. Kama ni homogeneous, basi ngesema put y is equal to ux, lakini najua u ni sasa na y over x. Kwa ndaangalia katika hili swali, je, niitumie niingize y is equal to ux kila sehemu ya y au niingize y over x? Naweza nikaingiza y is equal to ux kila sehemu ya y vizuri tu, kwa sababu itakuwa x minus ux, x itakuwa common kote, naweza nikaitoa nje na hapa hivyo x itakuwa common nikaigawanya, au nikafanya hivi nikatumia y over x nikagawanya hapa kwa juu kwa x na kwa chini kwa x ili nipate y over x. Kwa hiyo naweza nikatumia njia yoyote. Hebu ngoja jaribu kutumia njia ya y is equal to ux. Kwa hiyo nitasema lakini nikisema y is equal to ux inabidi pia niondoe e dy dx. Dy dx naiondoaje? Naiondoa kwa kudifferentiate hii hapa. Y is equal to ux. Kwa hiyo itakuwa ni dy over dx is equal to u plus x du dx. Upo. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, basi nitaingizia hapa, nitatoa. Kwa twende tutasema dy dx tutaiondoa dy, tutaandika hapa dy dx is equal to x minus y over x plus y. Sasa nitaiondoa kwa kuweka du dx, dy dx ambayo nasema ni u plus x du dx is equal to x minus ux, kwa sababu najua thamani ya y, na x plus ux. Nitasema u plus x du dx ni sawa sawa na x natoa nje na kuwa 1 minus u over hapa x natoa nje na kuwa 1 plus u. Inakuwa sasa hapa inakuwa ni u plus x du dx is equal to 1 minus u over 1 plus u. Sasa u inaweza kuitoa kule, kwa inakuwa ni x du dx ni sawa sawa na 1 minus u over 1 plus u minus u. Kwa inakuwa ni x du dx ni sawa sawa na 1 plus u. Hapa inakuwa 1 minus u minus u bracket 1 plus u. Kwa inakuwa ni x du dx ni sawa sawa na 1 minus u minus, inaingiza hapa inakuwa minus u minus u square. Kwa inakuwa over 1 plus u. Kwa inakuwa 1 minus u inakuwa 1 minus 2u minus u square over 1 plus u. Uku x du dx. Hii itaendelea nayo hapa. Itakuwa x du dx ni sawa sawa na 1 minus 2u minus u square over 1 plus u. Sasa hapa nita separate the variable, hii sio y ni u. Nita separate the variable, hii nita izidisha kwa huku wafu hii itakuja chini. Na dx itaenda huku na x itakuja chini. Kwa hiyo ni 1 plus u over 1 minus 2u minus u square du is equal to dx over x. Kama hivyo wada, upande huu rahisi sana kuintegrate. Shida iko hapa. Kwa nita integrate, nita integrate. Vile vile najiuliza kama mwanzo. Sawa, kwamba je, hapa nina numerator hii na denominator hii. Je, nikidifferentiate hii napata cha juu? Hebu tu differentiate 1 minus 2u minus u square. Tukidifferentiate hii itatupa negative 2 minus 2u. Ukitoa negative 2 unapata 1 plus u. Kweli inatoa 1 plus u, lakini mbele yake kunakuwa na negative 2. Sasa hii negative 2 hii nina uwezo kuiweka hapa. Umeona? Naiwekaje? Naiforce. Nikiweka hapa negative 2, itabidi pia nigawanye kwa negative 2. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni 1 plus u over 1 minus 2u minus u square du. Sawa? Hapa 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 kwanza naika integral, itakuwa negative 2. Lakini negative 2 haikuwepo, inabidi ni neutralize. Sawa? Kwa kugawanya na negative 2. Sawa, na kugawanya na hapa niandike negative 2. Sawa, sasa negative 2, negative 2, 1. Kwa sijabadili chochote. Kwa nini ambacho nitakifanya hii, hii nitaitoa nje, negative 2 ya chini. Hii inabidi baki hapa hapa. Kwa maana hii nikidifferentiate hii, inipe hii jibu. Kwa hiyo itakachofanyika,
inakuwa ni kwamba negative 2 itabaki ndani integral 1 plus u half du u kutatoka nje negative 2 negative half over 1 minus 2 u minus u square. Sasa kwamba hapa sasa hivi nikidifferentiate hii napata hii yote kama tulivyoipata hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa hapa nilikuwa nakuonyesha tu kwamba tunapitakuaje, lakini huwa tunatokana moja kwa moja. Kwamba mimi ninaangalia hapa, nikidifferentiate hii napata nini? Negative 2u minus negative 2 minus 2u. Ah, nikitoa negative nje inabaki 1 plus u. Kwa hiyo mimi najua kwamba hii negative 2 ikatike, nitasema ni integral ya 1 plus u alafu over 1 minus 2u minus u square. Hapa labda naingiza negative 2 alafu hapa naandika negative a half du, inakuwa sana integral ya dx over x. Kwa hiyo inakuwa negative 2 ln ya hiki kitu ambacho kikidifferentiate unapata cha juu. Kwa hiyo inakuwa ln ya 1 minus 2u minus u square is equal to ln ya x plus c. Huku na ln na huku nina ln. Kwa hiyo hii baadaye naweza nikasema c is equal to ln na x, sababu kote kuna ln. Kwa cha kwanza tutakachofanya, hii negative nitaitoa nitaipeleka kule, na hii half nitaitoa nitaipeleka kule, itakuwa kule negative 2. Kwa itakuwa ni ln ya 1 minus 2u minus kwa hiyo kabla sijaitoa niweke hii kama na nili kwanza. Niweke c is equal to na n. Kwa itakuwa minus 2u minus u square. Hapa niweke tu negative 1 over 2 kama ilivyo hapo juu. Ili hapa niseme ln of x plus ln of a, lakini niseme c is equal to ln of a. Ni state kabisa. Kwa hiyo hii itakuwa negative a half ln 1 minus 2u minus u square is equal to ln of ax. Sawa, tayari hapa tumesha tumia addition rule of logarithm. Sasa hii ina uwezo wa kwenda kule vizuri tu, kwa sababu hii imeshakuwa kitu kimoja. Mwanzo ingenisumbua. Negative 2 ln ya 1 minus 2u minus u square is equal to ln of ax. Ya, hii naipeleka kule, inakuwa ni ln ya 1 minus 2u minus u square is equal to negative 2 ln of ax. Hapa naanza kukipeleka huku juu kimoja kimoja. Kwa hiyo itakuwa ni ln of 1 minus 2u minus u square. Hatuwezi kwanza kuzicancel ln kwa sababu huku nyuma kuna 2. Kwa hiyo itakuwa ni 2 ln, hapa nitaweka ax inverse ili zishushe hizi chini. Kwa hiyo itakuwa ni ln ya 1 minus 2u minus u square is equal to 2 ln ya 1 over ax. Yeah, ndivyo itakavyokuwa, imeishusha chini. Hii ndio nitaipeleka kule, itakuwa ni ln ya 1 minus 2u minus u square is equal to ln ya 1 over ax upper squared. Sawa. Sasa hapa ln na ln zinaweza zikafa kwamba 1 minus 2u minus u square is equal to 1 over a square times 1 over x square. Lakini 1 over a square ni sawa sawa tuna kusema 1 over 5 square. Jibu lake itakuwa ni 1 over 25. Sasa 1 over 25 ni constant bado. Kwa hiyo unaweza ukaita kama ni b constant. 1 over minus 2u minus u square is equal to b over x square. Lakini b nini? B ni sawa sawa na 1 over a square. Kwamba hii 1 over a square yote ni b, na ndio maana imekuja juu. Kwa hiyo itakuwa ni 1 minus, lakini najua u ni nini? Ni y over x minus u square ni y over x squared sawa sawa na b over x squared. Kwa hapa inakuwa nitajaribu kuifungua 1 minus 2 y over x minus y square over x square is equal to b over x square.
nitazidisha kwa x square kila upande ili kuondoa hii x square. Huku itakuwa ni x square minus hapo 2xy hapo minus y square is equal to b. Na swali letu tutakuwa limeishia hapo, nitasema where b is a constant. Kwa kama akijua b is a constant, atajua pia kwamba 1 over a square pia ni constant. Atajua tu pia c is equal to ln a pia ni constant. Yeah. So example 5, solve the differential equation x squared by dx is equal to y squared plus xy. Ndaandika solution afu ndaandika given. Nimepewa nini? Nimepewa x squared dy dx ni sawa sawa na y square plus xy. Cha kwanza inabidi niangalie equation kama ni homogeneous. Hapo dimension ya x square ni l square, dimension ya dy dx ni 1, dimension ya y square ni l square, plus hapo dimension ya xy ni l times l, l square. Kwa hapa yote inatoa l square, na hapa hii ni l square times 1. So ni l square is equal to l square. So this is homogeneous. Kwa tumesha prove kwa my equation homogeneous. Kwa hapa sema, this is homogeneous. Kwa kama ni homogeneous, utasema put y is equal to ux, lakini unajua u ni sasa na y over x. Kwa kuwa hapo umechange variable from y to u na x, basi itabidi uondoe dy na dx. Utaiondoaje? Kwa kudifferentiate hivi. Utakuwa ni dy dx. Utasema u na keep constant x. Hapo utadifferentiate x, uta keep constant x, utadifferentiate u, itakuwa ni u dx. Kwa hiyo kwenye dy dx nitatoa ndaingiza u plus x du dx. Ndio kitu ambacho naenda kufanya. Kwa itakuwa kwamba x square dy dx ni sawa sawa na y square plus xy. Kwa hiyo tuna option mbili. Either ya kwanza ni kuingiza y is equal to ux popote penye y, au kutafuta namna katika equation tutengeneze y over ux is substitute u. Kwa ni sisi tu namna tukafanya. Kwa tunaweza kusema hapa tuta divide. Let's do this way. Kwa nitasema nitagawanya kwa x square, hapa nitagawanya kwa x square na hapa kwa x square. Nitapata hapo dy over dx ni sawa sana y over x squared, hapo nitapata y over x. Lakini mimi najua kwamba hii dy dx ni dy dx ni sawa sana u plus x du dx is equal to y over x ni u square plus u. U itaenda kule, itakuwa ni x du dx sawa sana u square plus u inaisha na u. Yeah. Kwa hiyo kuna haja ya plus. Kwa hiyo itakuwa ni x du dx is equal to u square. Nita separate the variable kwamba itakuwa du over u square itakuwa sawa na dx over x. Na kati kufanya kwa integrate both sides. Hapa itakuwa negative 1 over u, hii tunajua wote, sawa sawa na ln of x plus c. Hapa sasa usije ukasema c is equal to ln ya a, kwa sababu tuna ln hapa, huku nyuma hatuna. Yeah. Chukua hii negative ipeleke kule. Unapoipeleka kule itakuwa ni 1 over u sawa sawa na negative ln of x plus c. Kwa nini negative nimeipeleka huko? Kwa sababu sisi tunataka to make y subject. Hatutaki y iwe na negative, negative only. Kama kuna negative, kuna square, peleka huko. Ehe. Kwa hapa itakuwa y. Hapa itakuwa ni 1 over u. 1 over u ni sawa sawa na kusema okay. Hapa na 1 over u minus ln x plus c. Ndani ya u kuna y. Hii shusha chini peleka juu ili to make y subject. Kwa hii enda hapa kukua kumba 1 over u ni sasana negative bracket ln of x plus c. Kwa kuwa 1 over negative ln of x plus c sasana u. Sio, lakini minajua u ni sasana nini y over x. Negative ln of x plus c sasana y over x. Na make y subject. Kwa kuwa y over x ni sasana 1 over negative ln of x plus c.
Kwa itakuwa y inaweza sana x over negative ln of x plus c. Kwa hii negative inaweza ndaipandisha juu kwa sababu tuna positive na negative. Kwa y sasa sana negative x over ln of x plus c. Kwa na swali letu tunakuwa tunaanisha. Kwa ndika hivi na hivi ni sawa tu lakini kitaalamu zaidi unaiweka hivi. Kwa uta stage hapa kwa c ni where c is a constant. Example 6, bado tupo kwenye homogeneous differential equation. Solve the differential equation x squared minus y squared divided x is equal to 2xy. Nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa x squared minus y squared divided x ni sawa sana 2xy. Sasa hapa inabidi ni check kama hii ni homogeneous au sio. X squared minus y squared hii ni sawa sana kusema tu l squared plus l squared. Hapa ni L square times divide dx ni dimension yake ni moja. Kwa hiyo inakuwa hapa ni L square. Na huku ni 2L na kwa 2L 2L square. Kwa hiyo ni sawa tu na L square. Kwa kidimension huku na huku kumebalance. Kwa hiyo ni homogeneous. Kwa naweza kuapply zile principles zangu. Kwa nitasema this is homogeneous. Kama hii ni homogeneous basi nitasema put y is equal to ux, lakini najua kwamba u ni sasa na y kwa x. Sawa. Pia kitendo cha kuintroduce u x, basi inabidi niondoe dy dx. Kwa hiyo dy dx naipata wapi? Na differentiate. Kwa dy dx ni sasa na u plus x du dx. Ona bwana. Kwa hiyo sasa penye dy dx nitaondoa, nitaingiza u plus x du dx hapa. Sasa je, niingize y is equal to ux au niingize u is equal to y over x? Nitaangalia hapa, kirahisi ni kipi. Nikisema nitafute hapa y over x na bidi nigawanye kwa x hapa. Je, huku sasa niganya kwa x huku na bidi nigawanye na niganya hapa kwa x square nitapata y over x. Na huku niganya kwa x square hapa nitapata 1 minus 1 over x. Ambao ni jambo zuri pia. Sasa let's say nime put y is equal to ux. Itakuwa. Sasa twende tuone huku kwamba inakuwa x square minus y square divide x sawa na 2xy. Kwa hapo naingiza x square minus ux squared. Sawa. Big bracket. Divide x naingiza ile ndio ipata u plus x du dx. Sababu sime change variable kwa inabidi niingize. Kwa inakuwa ni 2x hapa u times x. Kwa kama hivyo ndivyo hapa itakuwa ni x square minus u square x square bracket. Sawa, nimefungua hapo. Kwa hapa itakuwa ni u plus x du dx bracket is equal to 2ux square. 2ux square. Sasa hapa kuna x square naweza kaitoa nje ambayo ni common. Itakuwa ni x square 1 minus u square u plus x du dx is equal to 2ux square. Sasa hii x square inaondoka na hii x square. Kwa hapa inabaki 1 minus u squared. Hapa ni u plus x du dx sawa sawa na 2u. Sawa. Sasa kama hii ni sawa sawa na 2u, hii inaipeleka kule chini. Kwa hiyo inakuwa ni u plus x du dx is equal to 2u over 1 minus u square. Kwa ni 2u over 1 minus u square. U pia ndaipeleka kule. X du dx sawa sawa na 2u over 1 minus u square minus u. Sasa hapa nitatafuta denominator ili niweze kuifanya vizuri. Tufute hapa. Afu. Sawa. Tenzeto. X du dx is equal to 2
u over 1 minus u square minus u. Kwa itakuwa ni x du dx sawa sawa 1 minus u square. Hapa itakuwa ni 2u minus u ambayo itakuwa na 1 minus u square. Kwa hivyo tumeelewana. Kwamba hii ni jamaa moja hapa 2u minus minus u ni u. Bracket kwa sababu huku itakuwa chini ya moja inakuwa 1 minus u square. Kwa inakuwa ni x du dx ni sawa sana 2u minus i na i inakuwa minus u i na i inakuwa plus u cube over 1 minus u square. Kwa itakuwa ni x du dx sawa sawa na i na i inakuwa ni u plus u cube over 1 minus u square. Kwa inakuwa ni x du dx ni sawa sana u 1 plus u square over 1 minus u square. Kwa kama hivyo ndivyo, nina u nimetoa nje, 1 plus u square inabaki hapo na kwa 1 minus u. Kwa hapa nita separate cha huku kitenda huku na huku nenda huku. Kwa hivyo itakuwa ina kuja u inakuwa 1 minus u square du over u 1 plus u square is equal to dx over x. Ya hivyo kuja hapa inakuwa 1 minus u du hii u ndo hii 1 plus u square ya. Sasa hapa naweza nika apply integral kwa sababu nimesha separate the value. Sasa hapa nimesha apply integral lakini 1 minus u square huku nina square u chini nina u 1 plus u square. Sasa hapa itabidi nifanye partialization ili ni simplify hiki kitu ninachotaka kukiintegrate kwa sababu hapa ni kazi kidogo kuintegrate. Sababu nikisema nitumie labda ile principle yangu ya mwanzo kwamba ni differentiate the denominator, hapa itakuwa shida. Nikidifferentiate hapa nitatumia product rule, itafunguka itakuwa kubwa ambapo kitu ambacho hakipo hapa juu. Kwa hiyo the only way hapa ni kutumia partialization. Kwa hiyo nitaichukua yote fu baadaye nikishapata nikishaifungua fungua kwa sababu ni yangu, ni kuifungua fungua iondoke huko kwenye multiplication ingie kwenye addition. Nikiwa kwenye addition nina uwezo wa kuseparate integral zangu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nikazi integrate vizuri kwanza, take hiki kitu nitasema taking 1 minus u square over u 1 plus u square. Hii hapa ni nachukua eleta hii sasa nani. Sasa kwa by partialization hii ambacho nitakifanya hapa nina constant kwa ndasema a over u hapa nitaka constant na a over u plus hapa nina quadratic kwa nita nani nitaweka linear b u plus c over u kwadrat u 1 over u square. Kinachofanyika hii tunaisoma kama linear. Kwa mfano hii suppose ni x. Kwa ni linear equation. Kwa utaweka constant yake. Kwa sababu linear inakuwaje? Linear inakuwa na mx plus c. Sasa kama ikiwa na x power 1 ni linear. Ni sasa tu hapa na mtu akwambie mu. Si tumetoa tumeweka mu. Kwa kama ina power 1 basi wewe utakapokuwa na rate huku kwenye partialization uta consider hii constant, utaiweka a over u. Na ikiwa ina x square labda plus, yani ax square bx plus c quadratic, utakachokifanya utachukua linear. Ya, ndio maana mwanzo nimesema bu plus c, yani nimechukua linear. Huku mwanzo nilichukua constant. Hii c au a yote sawa. Unaona? Ya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakifanya na ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo itakuwa 1 minus u square over u 1 plus u square. Hapo inakuwa ni u 1 plus u square. Hapa ikiingia hapa inakuwa ni a 1 plus u square bracket plus b b u plus c. Hapa inaingia hii kigawanyo kwa hapa inabaki u inaingia. Yeah, kwa hiyo hii imebakiza hii ndio hii. Na hii kigawanya hapa inabakiza u inaingizwa hapa. Kwa hiyo kwa ni ina hizi zinakatika ya kwa sababu zinafanana. Kwa hiyo kwa 1 minus u square is equal to a naingiza ndani plus a u square plus
hii naingiza huko na kwa ni bu square plus cu bu square hapo kuna square na hapa kuna square hizi nitaziunganisha ec kwa hiyo inaonekana hii ni quadratic equation ina square ina square ina linear alafu ina constant kwa hiyo itakuwa ni a plus b u square plus cu plus a ambayo ni constant kwa na hii itakuwa ni 1 minus u square na yenyewe hii ni quadratic lakini haina linear ina constant kwa hiyo nitakachofanya by comparing naanza ku compare constant a is equal to 1 hadi hapa hii nimeshapata 1 20 kwenye hii hapa kwenye hii a plus b yani iliyokaa pembeni ya u square nini hapa iliyokaa pembeni ya u square negative 1 is equal to negative 1 lakini najua a ni moja kwa ni moja plus b is equal to negative 1 kwa b is equal to negative 1 kutoa negative 1 b is equal to negative 2 kwa hadi hapa b is equal to negative 2 twende c tukija hapo c tukikompare huko hamna linear kwa c u is equal to 0 kwa hiyo inakuwa c is equal to 0 kwa hiyo c ni 0 kwa hiyo inakuwa a b c majibu yao ni nini a ni moja b ni negative 2 c ni 0 kwa hiyo kwenye a utaweka moja kwenye b utaweka negative 2 kwenye c utaweka 0 yani hapa pana a nitaweka moja pana b nitaweka negative 2 c nitaweka 0 ndicho ndacho kifanya kwa hiyo tufute huko endelea na swali letu. Tunde huko 1 minus u square over u 1 plus u square is equal to a yetu ni moja over u plus b yetu ni negative 2 u plus 0 hiyo c ambayo ni 0 over 1 plus u square kwa hiyo kwa ni 1 minus u square over u 1 plus u square is equal to 1 over u minus 2 u minus na plus inakuwa minus over 1 plus u square. Sasa hii sasa nikienda kuintegrate ni rahisi na hii pia ni rahisi kuintegrate. Umeona? Kwa hiyo tumetoka hapa tumesema hii ni sawa na hii. Kwa nini tumefanya yote ili tuwe iwe rahisi kuintegrate? Kwa hiyo kwenye hii value tunaingiza hii. Kwa hiyo nitasema from integral ya 1 minus u square over u 1 plus u square du ambayo ilikuwa sawasawa na integral ya dx over x. Sasa hapa nitaweka hii ambayo nataka niweke. Kwa integral 1 minus u square 1 plus u square du ndio hii hapa yote. Kwa hiyo itakuwa ni bracket 1 minus u minus 2u over 1 plus u square ambayo hapa nje itakuwa du, hapa itakuwa integral ya dx over x. Kwa hiyo nikiingiza nafungua inakuwa integral ya du over u minus integral ya 2u over 1 plus u square du sasa na integral ya dx over x. Nimefungua hapa, hii imeingia hapa inakuwa du over u, du over u minus hii imeingia hapa inakuwa 2u over 1 plus u squared du sasa ni integral ya dx over x. Na integrate hapa inakuwa ni ln ya u minus hapa hii ukidifferentiate inatoa 2u ambayo ndio iko hapa. Inakuwa ln ya hiki kitu ambacho kipo hapa chini 1 plus u squared is equal to hapa inakuwa ln of x plus c. Kwa kuwa huku upande wa kushoto kuna ln, kuna ln, kuna ln na hii c utaita tu is equal to ln ya a. Kwa kuwa lakini hapa pana ln ya u minus hii hapa ni utatumia quotient rule kui divide. Kwa hiyo nitasema kwamba ndakuja hapa ln ya u minus ln ya 1
plus u square is equal to ln ya x plus c. Ndasema ln ya u minus ln ya 1 plus u square is equal to ln ya x plus ln ya a. Lakini c is equal to ln ya a. Wote tunajua. Kwa itakuwa ln, hapa sasa itakuwa ni u over 1 plus u square is equal to ln ya ax. Ln na ln zitaisha tabaki u over 1 plus u square is equal to ax. Sasa najua what is u? U ni y over x over 1 plus y over x squared. Sasa kama hivyo ndivyo, naendelea kurahisisha swali langu kwamba hii ni sawa sana ax. Hapo itakuwa ni nikifungua hii itakuwa sawa na kusema y over x over 1 plus y square over x square is equal to ax. Nitazidisha kwa x square kila sehemu, yani juu na chini. Hapa x square nitazidisha na huku chini nitazidisha kwa x square. Nitazidisha. Kwa nikizidisha kwa x square juu hapa itakuwa ni xy over. Hapa nikizidisha itakuwa x square, yani hapa mara hii hapa itakuwa plus y square is equal to ax. Kwa hiyo basi inawezekana ikawa ni x na x zitaisha. Na hii hapa zitaisha. Ikawa y is equal to a bracket x square plus y square. Na swali letu linakuwa linaishia hapo. Where a is a constant.